hapa ni kwangu. Nashukuru kwa huduma ambayo naendelea nayo. Hii huduma ni nzuri sana. Maana hiyo wakati nilipoanza sikuwa hivi, nilikuwa hali ingine maskini sana. Lakini nashukuru Mungu ameninua mpaka hivi hii gari unayoona ni yangu. Na hata hii nyumba leo naona pia umefika nyumbani, karibu sana. Bishop, jisikie huru, jisikie nyumbani. Mchungaji. Naam. Kazi ya Mungu hutajirisha. Sale sana. Nasema hivi. Kazi ya Mungu hutajirisha. Shukuru. Unaona kazi ya Bwana? Ndio. So, ukimwamini Mungu utaenda. Sale sana. Shikilia. Tia bidii. Nimeshukuru kwa kufika kwako. Umejitahidi, umejitahidi sana mchungaji. Barikiwe sana. Na Mungu azidi kukuinua. Hii ni yako. Hiyo ni yangu. Amen. Atuisi. Karibu sana nyumbani. Karibu sana. Unajua kazi ya Mungu ni ya lea, ya fungua. Mchungaji, nilikuwa nataka kukuambia hivi. Kwa sababu sisi watumishi wa Mungu kazi imetutajirisha, kazi ya chungu sana. Yaani lazima turudishe shukrani kwa Mungu. Haleluya. Unanielewa? Nakuelewa. Nasema hivi, tuandae sherehe ambayo itakuwa ni kongamano la wachungaji. Eh? Wajaribu kuombea wale wachungaji wengine ambao wako chini, sawa, pande juu kidogo. Sawa. Unanielewa? Nakuelewa. Ili unajua pia sisi tunakula hao makuku wa kizungu hao wanaleta madhara, ushaona? So pia siku hiyo tuwakumbuke, tuwaombee hao makuku, tuendelee kuwakula sisi kama watumishi wa Mungu na wasitudhuru kabisa. Mwanzo watu wanaogopa, na washirika wanaogopa sana hawa kuku. So sisi tutakula, maana tumepawa funguo ya kufunga na kufungua. Sema amen. Amen. Yes, glory to Jesus. Hallelujah. Asante sana. Karibu Bishop na washuhudaji wenzangu, karibuni sana. Hapa ni nyumbani, jisikieni huru. Na katika hali ambayo nilikuwa nayo mimi, nashukuru Mungu sana. Kwa hivyo ile mipangilio ilikuwa tumepanga, nakaribisha na tuzidi kuendelea. Nataka kuchukua muda zaidi, nampisha Bishop azidi kutuelezea mambo zaidi na zaidi juu ya huduma yetu. Karibu sana Bishop. Asiwe wapendwa. Nimefurahi sana kuona wachungaji wangu mko gangari kinoma. So naamini sote tuko na furaha na tumefurahi hii jambo yenye tuko nayo, tuko na furaha. Si ndio? Tuko na mgeni leo, msishangae, huyu ametoka katika nchi ya Nigeria kututembelea. So nimemleta hapa pia awatie moyo zaidi wachungaji wangu ili huduma zidi kwenda mbele kidogo. So kabla nimkaribishe, labda muongee mawili matatu. Tutaanza na Pastor Bombosho. Karibu. Asante sana. Kwa wale ambao hawanijui, basi naitwa mchungaji Bombosho. Ninahudumu katika kanisa ya Mvuheni Pentecost Church pale mji wa Kilifi. Nikisema mawili matatu kuhusu huduma, lakini nataka niseme Bishop kwamba hii huduma upande wa kwangu imekuwa ngumu sana. Yani nasema kwamba washirika hawatoi kuomba, unawaombea miujiza unatendeka, lakini wamekuwa wagumu kiasi kwamba nimefikiria kutafuta vibarua ama kama leo mtaweza kuniambia njia ambayo naweza nikafanya wale washirika angalau waongeze mapato, basi nitaendelea kuendelea katika huduma. Lakini nikikosa hiyo njia, basi itabidi nitafute njia nyingine. Bishop. Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Zozi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Bishop, nimefikia mahali hii huduma naona mimi nitaiacha kwa sababu huduma imekuwa ngumu sana. Paka nafikia mahali nakosa chakula kwa sababu washirika hawatoi. What? Ni kweli kabisa Bishop. Kwa hivyo ningeomba sana kama mwenzangu Pastor Bombosho alivyosema kwamba mtuambie kama mna mbinu gani ambazo mnatumia ili nasi tukaweze kufuata ile njia ili tukaweze kupata mapato mazuri.
Mchungaji. Mimi naona uko sawa. Eh? Yaani ushapanda. Ndio. Kama ulikuwa kila omena, saisioni kila omena mchungaji. Kama ulivyonishuhudia. Hebu jaribu kuongea na hao wachungaji wenzetu. Hao at least wapate mauli matatu. Karibu. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa mchungaji Kazube. Na kanisa langu liko hapa Kiembeni. Mimi nashukuru katika hii huduma hii, nitawaelezea kidogo ndugu zangu wachungaji kio wanafanya, niweleze kio wanafanya nini katika hizo huduma. Je, mnashautumia mafuta ama chumvi kwa kuombea watu? Bado hatujatumia. Basi ile ni mbinu nyingine nzuri sana ambayo mkinyunyizia mafuta na kunyunyizia ile chumvi ya baraka, basi unapata washirika wanapata nguvu ya kutoa. Kwa hivyo ukiwa hamjafanya hicho kitendo, basi kwanza saa hii endeni mkajaribu hilo, nami naamini mtafika pale mahali nilipo, maana mimi omena nina wala kwa hamu tu, kwa hamu, lakini si chakula ambacho mimi hapa kwangu chaliwa, ni kuku nyama, kuku nyama. Kwa hivyo nashukuru sana, jaribuni hiyo hali alafu Mungu atawainua. Asante. Karibu. Wacha nimpishe mgeni wetu tumsikie anasemaje. Labda kuatia moyo kidogo hivyo itakuwa ni vizuri. Karibu sana. Nashukuru. Bwana asifiwe. Amen. Na mimi ni mwazima. Shukuru, mwazima. Na nashukuru maana nimewapata mko na afya na huko nilikotoka. Mambo kama mlioeleza, kwa hakika hali ni ngumu kila mahali. Lakini tunafaa tujitie moyo katika Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 5 mlango wa 5 mstari wa 10 inasema ya kuwa mateso haya tunayoyapitia ni kwa muda. Naona. Kwa hivyo wakati huu tunapitia mateso unafahamu kujengeka. Washirika hawatoi lakini unaamini kuwa baada ya Jumapili mbili watatoa. Kwa hivyo dumuni katika imani. Tatizo lingine ni kwamba unakosa kumbariki bishopu wenu. Wachani kunaona ni kadogo tu hivi. Mungu amenitea mafuta. Mnatikana mnibariki mimi. Mimi nimeanzisha mission. Wewe ni mara ngapi unaleta zawadi kwa pastor? Mara nyingi. Wewe hujaleta hata robo ya sukari kwa bishopu. Sina bishopu hakuna. Utapata kale kachache unapata lete ama uende kukopa bwana. Mletee mchungaji ushaona? Ama ile itakotoka kwa kanisa kwanza itangulize kwa bishopu wako. Itakuwa kuja round 2 itakuwa mingi zaidi ndio utachukua. Sema amen. Fanye hivyo utabarikiwa. Umesikia mama? Bishop nimesikia kweli lakini haya mambo ya chumvi na mafuta sidhani kama naweza kuyatumia. Mimi sitatumia mafuta. Yeah. Sasa mama sikiza nikwambie. Wewe ni pastor ambaye unajikoroa. Mission yangu haitaki vitu kama hizo za ushindani ushindani. Hilo ni la kwanza nakwambia. Pili, hutokula kuku wa kizungu. Nini mnakula kuku wa kizungu? Sana. Wewe si umeniambia kidogo kidogo unajaribu unakula kuku wa kizungu pia wewe japo si sana wewe. Hutokula kuku wa kizungu. Nasema hivi, kama hutatumia hizi vitu, huli kuku wa kizungu wewe. Sasa hii sheria inaenda kuharibu huyu mtu. Wewe ulialikwa kwa hii mission ya mulijileta tu mwenyewe tu hivi hivi. Usinikoroge bwana na mission yangu, nataka wachungaji wangu mimi wainuke wa kule makuku wa kizungu. Maana watakuwa wanafaidi bwana. Mimi nakula vizuri eti. Japo nimealikwa katika hii mission lakini hiyo sitaipata. Mchungaji, itabidi tutafute pastor mwingine mwenye tutampeleka kwa kanisa. Wewe kidogo utatusamehe, utaenda kufanya barua. Kuna sikia hata siku hizo unakula chapati sulwa, si ndio? Sasa kama unakula chapati sulwa, sisi kwa mission yetu watu huna machapati sulwa. Tunakula kuku wa kizungu. Mwanzo sasa tunaenda kuomba. Tusimameni sote kwa pamoja. Tunataka kuomba kuhusu kuku wa kizungu. Tukikula tusidhurike. Rudi kipande hii mchungaji. Usiwe na haraka, kuku amekutia wazimu. Kalia pande hiyo. Nitakayeomba ni mimi. Hakuna mwingine atakayeomba hapa, sawa? Umemkasirisha roho wa Mungu. Maana ananena waziwazi ya kwamba haupo tayari kufanya huduma pamoja nasi eti. Wasemaje mtu wangu? Ndio. Fungeni macho leo. Alafu tukiondoka hapa muhakishi kila mmoja anamwachia sadaka mtu wangu. Bishop, yani mimi ni bariki. Fungu
Mungu ambacho niombe. Hey, Mungu ishe. Uliyetupa makuku wengi duniani tunawakula tunakavyo. Wachungaji wako wako tayari kabisa kula makuku. Kuku wa kizungu wana madhara eti. Sasa tena jambo basi. Tunakuita waziwazi hapa mwadha. Kila mmoja atakayefuata sheria hizi mkule makuku. Umesikia? Mkule makuku. Nipeni sadaka yangu. Kila mmoja atoe bahasha ya bishop, usikie raha hizo. Nitakuletea bahasha yangu nyumbani. Commission. Hii sadaka yako ni ndogo. Sikiza nikwambie. Siku zote ukitaka kumbariki bishop wako, weka kwa bahasha. Roho wa Mungu alikuwa ananiambia utalipa 200. Hii ni pesa gani? Hii ni 200. Okay. Hii ndio iko bishop. Hii ndio iko. Shika ulibariki. Mpe. Chungaji. Hii pesa. Hii pesa. Hii pesa. Ipeleke kwa kanisa yake Jumapili. Alafu ongezee na zile nyingine. Ni sawa. Mama, karibu katika huduma. Hatuja kufukuza lakini pale utaondoka. Tunahitaji mtu ambaye atasimama imara. Mgeni karibu na hata ningekukaribisha tena lakini siku nyingine uta welcome. Sawa eh? Hawa ni watu wetu tu pamoja hivyo. Haya, twendeni kule tukale wale makuku wetu. Haya, twendeni. Ndio. Kongole Mesia, Kongole. Kongole Mesia, Kongole. Unayotenda maishani na kijana, habari yako? Baya. Kwa nini kijana? Nahitaji pesa yangu. I need my money. Fanya hivi today. Kuja nyumbani Jumatatu. Jumatatu kuja nyumbani. Patachimbika mchungaji. Nimekwambia Jumatatu kuja nyumbani kijana. Yangu, yani watoto wangu kuja. Nimekwambia, wajua sikiza, mimi ni uniheshimu, mimi ni mchungaji, eh. Sawa sawa. Alafu ndio nimekwambia Jumatatu kuja nyumbani uchukue pesa yako. Patachimbika mchungaji hapa. Nimekwambia kijana Jumatatu kuja nyumbani. Wewe kumbe hata hujui. Nimekwambia. Kongole Mesia, Kongole, unayotenda maishani na kupa Kongole.